recently I had the opportunity hivi majuzi nilikuwa na fursa to serve another pastor friend of mine ya kuhudumia mmoja mchungaji rafiki yangu who called me to carry his musunku back to the hotel and then from hotel to the airport aliyemuita kumbebea mzungu wake kwa hoteli na pia kurudisha pale kwa ukumbi after the conference baada hiyo kongamano he needed my car for self drive alihitaji gari la mchungaji wetu ajiendeshe but I refused lakini mchungaji akakataa I said if you want my car akasema ukihitaji gari langu you must also want me lazima pia unihitaji na mimi because people want my car maana watu wanahitaji gari langu and if I give it to them na baada ya mimi kuwapatia gari langu it comes with the complications inakuja na matatizo mengi so when I went and I noticed it was ministry work kwa hivyo nilipo gundua ni ya kazi ya huduma and that he was also a pastor friend of mine na pia alikuwa mchungaji rafiki yangu I decided to be a blessing to his ministry nikaamua kufanyika baraka kwa huduma yake so I told him I don't want even a single shilling from you kwa hivyo nikamwambia sihitaji na shilingi moja kutoka kwako I will fuel my car nitaweka mafuta kwa gari langu with my own money na kwa fedha zangu mwenyewe and give you the service you need na nikupatie huduma unahitaji so it was almost raining kwa hivyo ilikuwa tayari inanyesha I went to pick them from the conference center akaenda kuachukua pale mahali pa kongamano I never introduced myself as a pastor sikujitanguliza kuwa kama mchungaji I was just an Uber guy nilikuwa tu mtu wa kuendesha gari ya Uber and I carried this mzungu in my car akabeba huyo mzungu kwa gari lake and noticed I was listening to a preaching na akagundua kwamba mchungaji alikuwa anasikiza mahubiri zake the preaching was take me back to the place of worship Na mahubiri ilikuwa nirudishe mahali pa ibada. I always listen to it before I upload it. Huwa anaisikiza kabla hajaituma. Now as she entered the car when I'm listening to it. Na alipoingia kwa gari akiwa anasikiza. She noticed the preaching was on the climax. Akagundua kwamba mahubiri ilikuwa imefika kilele. When we were like a basekete libazanta. And she said, I don't like such preachers. And I was like, why don't you like such preachers? Akasema kwamba sipendi wahubiri kama hawa. Nikamuuliza kwa nini? I had not told her who I am. Sikuwa nimemwambia mimi ni nani. And she was like, he's too shouty. Anasema anapara sauti sana. And I was like, are you not hearing this thing off? Na akasema na hausikizi kile anasema. No, the sermon is clear. Nasema hiyo mahubiri iko wazi. But must he shout? Lakini lazima apaze sauti. And I was like, excuse me, how do you preach at your place? Sema ni uie radhi unahubiri aje mahali pako. And she was, you know in America we talk. Ndio pale America tunaongea. We talk to a congregation. Tunaongelesha kusanyiko la watu. Excuse me, you mean you talk? Ni uie radhi napoongea. Do they respond? And she was like, yes, they respond. Sema ndio wanaitikia. In America when you preach to people like that, right? Nobody will listen to you. Tamaruku kipara sauti kipiga kelele hivyo hivyo hakuna mtu atakusikiza. They will put the offering here and they leave. Wataweka sadaka hapa na waende. And I was like, you mean that is what you've been doing as you came as a missionary in Kenya where I have picked you from? Nikamuuliza hiyo ndio unamaanisha ndio umekuwa unafanya kama missionary hapa Kenya mahali nimekutoa? Yes. Nasema ndio. And I asked her. Nikamuuliza how about when you are exorcising demons out of a demon possessed person? Na je ukiwa unakemea mapepo ndani ya mtu amepagawa na mapepo? Unafanyaje? And she told me the authority in the name of Jesus. Akaniambia kuna mamlaka ndani ya jina la Yesu. And I said yes you are right. Kasema ndio uko sawa. You are right. Uko sawa. You are right. And in my heart I reasoned. Na kwa moyo wangu nikaweza kuwaza. But Mungu, why did you allow me to come and meet this lost Israelite of America? Bona uliniruhusu nikuje nipotee nikutane na Mwisraeli amepotea wa America. Nikutane na yeye. Because she broke my heart. Maana alivunja moyo wangu. And after you do that the demons leave. Na baada ukifanya hivyo mapepo yanaondoka. She answered me. Akanijibu. You let it become the responsibility of God to follow up on that person. Come again. So what we just get? You let it become the responsibility of God to follow up on that person. Inafanya unawaachi kwa majukumu ya Mungu kufuatilia huyo mtu. And I was like, okay, it's okay. Kasema iko sawa. You could be right.
Pengine uko sawa. Or wrong, I don't know. Ama uko sawa, sijui. Maybe the demons in America, they are white demons and they are civilized. Pengine mapepo ya America ni nyeupe na yameweza. Hallelujah. But the demons in Africa, lakini mapepo ya Afrika, they are black demons. Ni mapepo nyeusi. They are not respecter of men. Haiheshimu watu. The Bible tells us to command them. Maandiki na tuambie tuayamrishe. Blessed be the name of Jesus. And she was like, akawa kama. Okay. Nisawa. Then we entered that communication. Na tukawachia pale ya mazungumzo. Then she unfolded my seat. Then she began, you know, like aka she's sleeping. Kiti changu akalalia pale. So in the process of resting, kwa hiyo hatua ya kupumzika, I rewinded by preaching. Na nikarudia tena mahubiri zangu. To begin from the foundation. Ikaanzia pale kwa msingi. By the before we arrived at the destination. Kabla tufike pale kilele. It began raining and it was so heavy. Mvua ikaanza kunyesha mzito. So we had to stop our car at a petrol station. Tukasimamisha hiyo gari letu mahali pa kuchukua mafuta. The pastor, hallelujah. Amen. And so she, you know, but the preaching continued. Mahubiri yakaendelea. I just found her when by the time the preaching arrived at the climax. Nikampata kwamba wakati mahubiri yamefika kilele. I found her joining the preacher in the preachings. Akapata amejiunga pamoja na mahubiri ndani ya mahubiri. And she was on her chair. Na alikuwa kwa kiti chake. Makabazekete. Akinena katika lugha. Ribaba zakatarababu. And I told her, listen to me, white woman. Nikamwambia nisikize. This was a Jesus thing. Hii ilikuwa ni kitu cha Yesu. It was not an American thing. Haikuwa kitu cha America. It is not an African thing. Sio kitu cha Afrika. It is not a Ugandan thing. Sio kitu cha Uganda. It is a Jesus thing. Ni kitu cha Yesu. It began right in the day of Pentecost. Ilianza siku ya Pentecoste. Haikuanza na Yesu. It began in the day of Pentecost. Ilianza siku ya Pentecoste. After the Spirit of the Lord came. Baada ya Roho Bwana aliposhuka. Upon the disciples. Juu ya wanafunzi wa Yesu. And the Bible tells me in Joel 2. Na maandiki nasema kwa Yoeli 2. And in that time. Na hiyo wakati. I shall pour out my Spirit. Nitamimina Roho wangu. Upon every flesh. Juu ya kila mwenye mwili. It will not be for those on the mountains. Na itakuwa tu juu ya wenye mlima. It will not be for those in the valleys. Haitakuwa wenye wako kwenye mabonde. It shall also not be for those in Jerusalem. Haitakuwa juu ya wenye wako Yerusalemu. It shall be upon the Luyas. Itakuwa juu ya Waluya. Upon the Americans. Juu ya Amerika. Upon the Asians. Juu ya Wahindi. Upon the Nigerians. Juu ya Wanigeria. Everybody willing. Kila mtu ambaye amekubali. And I told her. Na nikamwambia. This is how you get it. Hii ndio vile unaipokea. Because she asked me. Akaniuliza. How do I get this spirit? Je, nitapokea aje hii roho? Radical ministration. Nikamhudumia kwa njia ya kipekee. And I told her. Na nikamwambia. You have been impacted. Umekuwa umeambukizwa. By the preacher in that radio. Na mhubiri wa hiyo radio. And that preacher. Na huyo mhubiri. You are privileged to have him as your driver umepata today. Umepata tunuku kuwa ni dereva wako ni and mimi. And she got shocked. Akashangaa. She said, "You mean it is you?" Akasema unamaanisha ni wewe. Yes, it is me. Nikasema ndio ni mimi. In Africa we preach. Afrika hapa nahubiri. And I know even in America you preach. Na najua hata America mnahubiri. Because I have my father Titi Jackson. Maana niko na baba yangu Titi Jackson. A man who walks about shouting the name of. Tu ambaye anatembea kwa nguvu ya kupaza. Now we shout. Hivi ndivyo napara sauti. Listen to me mami. Na nikasema mama nisikie. The word preacher in Kiluya. Ena mhubiri kwa Kiluya. Hallelujah. Amen. In my mother tongue. Kwa jina la lugha ya mama yangu. Means omukambi. Inamaanisha. Omukambi means the one who shouts. Inamaanisha mtu ambaye anapara sauti yake. Someone has not heard me. Mtu hajasikia kile nasema. Omukambi. Mhubiri. Means the one who shouts. Mtu ambaye anapara sauti yake. Getting me now. Mtu lazima kuwa ameanza kunipata. But it does not mean. Lakini haimaanishi. He is a spiritual hornbill. Yeye ni chiriku wa kiroho. Chiriku wa kiroho. I'm not a spiritual hornbill. Mimi sio chiriku wa kiroho. That's why when you come to salute me. Unapokuja kunisalimia. You hear them say. Unawasikia wakisema. Abakambi ba mahua malei. Wahubiri wa maneno mazuri. Meaning those who shout yes but with good words. Wanasema ndio wanapara sauti lakini maneno mazuri. I told her. Nikamwambia. I have
have been privileged by God to preach in Yugoslavia. They talk as you talk. But to me I shouted. And they were blessed. Whenever I shout, marriage is healed. Whenever I shout, families reconcile. Whenever I shout, it is well with the believers. Because it is not a common shouting. It is a spirit thing. And I asked her, do you know what has been happening to you? While you have been makabazeke. And she was like, I don't know. Akasema sijui. That is when I don't know when I'm preaching. Na ndivyo sijui ninavyohubiri. She gave me her right hand. Akanisalimia na mkono wa kulia. She told me, man of God, bless me. Nibariki. And I blessed her. Na nikambariki. $100. Akampatia shilingi 10,000. To tap of the anointing. Kuweza kukamata hiyo upako. Brethren, do not get to be conformed to the systems of this world. Usiweze kufananishwa na mambo ya dunia hii. But day by day. Lakini siku baada ya siku. Seek. Tafuta. That you may conform. Ili uweze kubadilika. Seek to know him. Tafuta kumjua. And the power. Na nguvu. That raised him from ili mfufua toka ndani ya wafu. Blessed be the name of Jesus. Amen. I repeat it again, my pastor. Nairudia tena wachungaji wangu. Stay on the microphone. Baki kwa kipara sauti. It might be painful sometimes. Unaweza kuwa uchungu wakati mwingine. You are discouraged by your people. Unaweza kuvunjwa moyo na watu wako. Sometimes the congregation may discourage you. Wakati wengine washirika wanaweza kuvunja moyo. Lakini usiwache mtazamo. Stay on the microphone. Baki kwa kipara sauti. That is where your miracle is. Hiyo ndio muujiza wako huko. The microphone is your sight. Kipara sauti ndio. Come on, Peter, listen to me. Nisikize. Stay on the site. Baki tu mahali pale. You have missed the fish. Umekosa samaki. But stay on the site. Lakini baki mahali pale. God shall make everything beautiful. Mungu atafanya kila kitu kiwe chema. And right in its time. Kwa wakati wake unaofaa. Your morning is coming. Wakati wako asubuhi nakuja. The night shall vanish. Usiku unatoweka. And the glory of the Lord shall shine. Na utukufu wa Mungu utawadia. And he shall make you fishers of men. Na itafanya kwa wavuvi wa watu. I repeat it again. Nairejea, narudia tena. Stay on the site. Baki mahali pahali bada. It may not be working. Naeza kuwa ifanyi kazi. But stay on the site. Lakini baki mahali pale. God has his hand in it. Bwana kuna mkono wake ndani yake. Praise and worship leader, listen to me. Kikuni cha sifa na ibada sikiza. Singers are difficult people to deal with. Waimbaji ni watu wagumu wa kufanya kazi. But don't lose hope. Lakini usikose tumaini. Keep on directing them. Kuweza kuelekeza. Whoever accepts the help. Yeyote atakubali msaada kwa nao. Whoever finds the difficult is okay. Yule anapana ni ugumu iko sawa. Do what is right. Fanya kile kilicho sawa. For the sake of God. Kwa ajili ya Mungu. Serve your pastors. Tumikia wachungaji wenu. Serve God as well. Tumikia Mungu tena. At the appointed time. Kwa wakati unaofaa. It shall shine again. Itaangaza tena. I repeat it again. Nairudia tena. Pastor Felix. Pastor Felix. A pastor Seth. Chungaji Seth. Pastor Ann. Chungaji Ann. Pastor Ross. Chungaji Ross. Reverend Deborah. Reverend Deborah. Stay on the microphone. Baki na kipara sauti. Pastor Ken, stay on the microphone. Chungaji Ken, baki na kipara sauti. We may be mocked. Naweza kuwa tumekejeliwa. Things may fail to work. Mambo yanaweza kuanza kufanya. But your miracle is here. Lakini muujiza wako uko hapa. Your blessing is here. Baraka zako ziko hapa. The revelation is here. Ufunuo uko hapa. Your marriage is here. Ndoa yako iko hapa. Your ministry is here. Huduma yako iko hapa. Keep on speaking. Endelea kuongea.